huyo ni mtoto wa kuku. Ndio huyo. Ndio huyo. Jamani, ya tuangalie ingine. Naona ingine. Kama iko nae. Jamani. Amepasua na zingine zimeachwa. Hai huyu. Anahema? Hai huyu yuko. Sasa ametoa faranga nyingine wameacha. Sasa tutafanyaje? Na watoa angalau. Huyo ana hema kweli. Huyu bado jamani. Huyu hapa. Hata huyu mwingine. Na bado jamani. Huyu mtoto ndo huyu. Nasikia na unaona analia. Analia huyu. Lakini ni kama alikuwa bado hajaumbika vizuri maskini. Ona. Sikia anavalia. Ona, bado yako hai. Sasa amekufa. Huyu ni mwenye nimemtoa sahi. Jamani, ametoa vitoto vya kuku lakini hii zingine hazijatoka. Huyu hata huyu kweli, hata sijui vipi ya. Lakini roho inadunda jamani. Jamani mtoto wa kuku. Sasa, kule nionyeshe. Ametoa wale watoto. Unaona? Lakini hao wengine walikuwa bado hawajatolewa. Na kale kachini kanalia kale. Hako. Ni kama haka yenye nimekatoa. Huyo, huyo, unaingia kwa mama yake. Unaona? Yaani haoni lakini anasikia sauti ya mama yake. Anaenda kuingia hapo chini apate joto. Huyo ameitwa. Huyo anaingia jamani. Huyo. Huyo ndani. Huyo ndani.
Huyu, huyu anahema huyu. Anahema kabisa huyu. Huyu ndiye mtoa huyu. Huyu. Hajakufa, unaona vile anahema. Lakini shida. Shida mama yake. Ona, ona. Hajafa huyu. Sijui huyu ata survive jamani. Angalia. Acha tumwangalie, nataka nimpeleke kwa mama yake ndani. Naona yule ashafinikiwa. Yule. Ashamfinika. Ashamwingiza ndani. Oh yeah. Acha tuone vile itakuwa. Lakini huyu. Huyu. Nuna huyu. Hajafa lakini roho inadunda huyu. Nuna. Kumbe huku mwisho huku ni utumbo labda huku. Una mwingine, huu mwingine amekataa. Oh yeah. Unajua namtoa. Unaona? Mwingine ndio huyu ninampasua sasa hivi. Ana hema na ako ndani. Unaona huyu? Sasa sijui nimpeleke mama yake. Unaona vizuri lakini. Unaona ana hema na ako ndani. Ngoja tujaribu. Huyu yuko hai. Ah, jamani. Nana analia? Ona. Huyu ako sawa jamani, ako sawa kabisa kia Mungu tena. Huku nyuma. Sasa kisha. Mi sijui nini. Kwa kweli, ana. Sikia. Shika ni mamwana mwingine mama. Nataka nipeleke kwa mama yake. Nipeleke kwa mama yake. Kifuniko. Unaona huyu pia. Unaangalia? Unaona vizuri yake. Sijui nimwache hivi. Acha nimwache hivi. Ndio mamake mwenyewe. Amtoe angalie. Guys, sasa nitafanyaje? Na hajakufa jamani, wana hema hao. Ndio afanyaje hapa? Ana. Unaona ana hema. Hata mwingine huyu aliyoko ndani huyu ana hema. Sasa niwafinike. Niwatafutie kifuniko. Niwafinike wapate joto, wakue. Alafu niwatoe. Sawa. Ona. Katia jamani. Nasikia baridi. Hadi niwafinike alafu.
Nakuja kuwaona. Ay, aquí anda ni ahí. No, uy, bado sana. Mama. Sijui ina. Uyu bado. Uyu bado. Nataka nimfunikie. Baada ya siku tatu nne. Atakuwa kwa sasa. Naona uyu bado ana hema. Wote wana hema watatu. Mwingine. Sasa. Nitatengeneza, afu nitaonyesha.